Nataka tu mtoto wangu akue na amani. Na for sure amani haiwezi patikana kama kitu yenye tulikuja hapa kutafuta haijapatikana bado. Kitu zake zipotelea tu hivyo usiende surely. Sawa watu saa hii. Tuseme saa hii wako kwa police station, si ndio? Wakichukuliwa apelekwe kotini, hiyo ni kesi. Itanisaidia na nini? Hakuna kitu itanisaidia nayo. Mimi nitakuwa naamka kila siku nikienda kotini sijui tunataka dana sijui nini. Hii mimi sitaki mambo na kesi. Mimi kile nataka kujua ni vitu za mtoto wangu ziko wapi. True. Mena, mimi siku hapa nimekuja hata kesi. Mimi nataka tu hiyo kesi itatuliwe hapa. Kwa hii studio. Si nilikuja hapa? Hiyo kesi kama kuna venye wewe mwenyewe unaweza fanya, hao watu watoke police station wakuje hapa. Beta. Tukuje tutatulie hiyo kesi hapa. Waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi. Kama ni possible wakuje waseme vitu za mtoto wangu ziko wapi. Mimi hakuna kitu kingine imeniweka hapa. Kitu yenye imenileta hapa ni vitu za ndani venye zitapatikana, na niko na nasikia tu vibaya. Utaweza na ama nikiwa bebe? Uka fiti? My guys, lazima tuende. Leta hii utaharibu msaudi. Yes. Watu wako na mchezo sana bana. Eh? Ina Mike nini inasema? Turaka inasema ni kuenda hivi. Mtu anaikaga mguu bana. Tutaanguka. Hiyo kitu seti vizuri bro. Tumeenda ma hideout. Zawezi. Unaona inatupeleka kwa kichaka. Weka. Venye nakuambia. Eh. Huko tunaweza aguzwa na chambe. Hapana, chambe shuka. Shuka. Hapa mko. Wacha dudi hapa. Kama inaweza ibia. Hata hutusaidii. Twende bro. Wewe utafanya giza igie bana. Before tukamate wezi. My guys, hii mambo itakagi pole, itakagi siro. Inatakaga bio. Hii ukikuwa mtu wa pole. Kuna kitu tutapata. Director, hii kitu inatuonyesha ni kuenda hivi. Nikwambia turali bana. Kurala ni biguni. Oh cherry, oh cherry, oh baby. Just you know what we need of thee. Tasa? Watoto? Sasa ni mnaenda kuwatafuta. Sikimfala. Sasa lazima. Keti pale chini. Amka. Keti chini. Keti pale. Sita. Mire paso. Mbaiki yangu na haribu. Yeah? Ebu wangeo, ni mtoto wako wapi? Kijana, mtoto wako wapi? Yeah? Mtoto wako wapi? Mimi sisemi ukweli. Tumwambi. Ni kama ngunia hii. Mpufungula hizi. Mpufungula hizi. Nakataa kuifungua kuonesha. Unajifanya hapa, si tunajuana na mambo mingi hapa. Samahani. Daktari umemsave aje kwa simu yako? Daktari tu. Umemsave daktari. Mara yako ya mwisho kuongea na daktari ilikuwa lini? Ilikuwa mahali. Mwandani atuigia na simu. Ndiyo kwa mwisho.
acha ujinga. Unafanya nini? Eh. Hey. Mzee. Oh. Unafanya nini? Naga basi waache. Hii simu ni yako. Ya? Mm. Yangu mkubwa zinigonga. Pasi wati na zao na moja. Busika isimu. Weka pasi wati. Kano unjui pasi wati ya simu, ha? I'm going to go to the house. Yaani unazima simu huyu jamaa anatubeba aje huyu. Ama kwanza atorowe nguo yake apate kitu. Toka. Mbona unazima simu? Kini simu yako? Ina moto. Hebu kwanza icharge pale. Kwa hii biashara mmeifanya kwa muda gani? Kwa nyama kama tatu. Yeah? Nyama kama tatu hivi. Lakini nitawacha mkinisamea. Wacha niende, mnisamee, nitawacha. Nauliza aje, Joy ulimutoa kwa nyumba, kwa wapi? Ulimpeleka wapi? Joy, wachangani na ee. Ako wapi? Joy, wacha tuonge, mizi na ubaya, ukiniambia ukweli nitakuridhisha. Mbeni muulize daktari. Sinuori mchukua ye. Yari mtuma. Sinuori mchukua. Yari mtuma. Sinuori mchukua. 74%. Si uchamadi yari mchukua. Unaniyebea ni ulize daktari na nuori mchukua. Daktari ni yari mtuma. Sinuori mchukua. Ito zibu nangu. Ni sinuori 74%. Acha kutuita gani chambia. Acha kutupemba wana. Weka password. Nani amekwambia uketi kwa kiti chini? Keti chini. Najua umekosea na unaketi kwa viti zangu hapa. Jamaa amekosea na anakuja kuketi kwa viti za watu. Kuna kichwa mzuri wewe. Poleni, zameni tu just. Unaweza kuchukua mfano. Sasa fanya hivyo. Poleni haki. Ah, vibaya sana. Message unajaribu kudelete message za nini? Nisaidie na laptop daktari nani? Leta laptop. Leta charge ni yake hapa. Keti hapa. This is very bad. Say did it keep you connect kwa simu. Wewe kijana wewe. Wewe. Jamani. Abuleta hiyo simu yake. Tena simu. Ile ya hii simu.
Hii ni type C, anatumia ingine normal. Saidia na type C. Wow. Director wasa wifi hapa. I feel inside you like ungekuwa ni mtoto wako. Ama ungekuwa ni brother wako, ama sister wako, unaweza sikia aje? Ama wewe, unaweza sikia aje? Mimi. Ndio sikia vibaya. Yaani mimi mbona ukafanyia mwingine hivyo? Mbona unafanyia watu hivyo? Nyama. Umepoteza kazi? Ni kazi yaona. Mbona nikutafuta tu, nikutafuta tu. Hata kama ni pesa uwezi sikangalia another way. Kala sahi kuna mfuu ungekuwa unafukisha watu tu mahali kuna maji mingi unawafukisha mama. Ati anasema ni nini? Ati kutafuta do. Kutafuta pesa. Unatafuta do na kuua. Buleta hiyo kichora huko. Kito huko. Sikio kujo huko. Ati unasema kutafuta nini? Pesa. Futa hiyo sikio. Uwe? Re. Jamaa atareza sikio juu. Ati umesema muna kuonga wangapi? Waine. Wewe na nani na nani? Nimu na tano. Ya? Ati wewe na nani? Nakuanga waine. Aya gine si mwambi manjina yao. Nani hatu ya mseo kipata na nani na tu na ungo? Chani kuonyeshe hapa. Ndiyo foroda. Ati unasema muna kuanga na nani? Nakuanga mimi. Vuta sikio, vuta sikio bro. Unakuanga wewe na nani na nani? Na jawa kukita hapo hivyo mrevu. Ya? Kwa kichaka mulikuwa ngapi? Mulikuwa tatu. Wakaenda wapi wengine? Kwa kine si walimuona na wakaepa, wanamujua. Kwa ndio kanifanya mwanamu? Mishiko, siku wajua kama ni makarao. Mjua ni metulia tu, kwa kuta. Kumaenda hivyo. Kimzame. Nani umesefu hapa daktari? Yes? Uya nikupea mtoto? Buono. Mkuu buoni aje. Poa sana. Nilimaliza deal. Kamso niweke pesa yangu. Akakusho ulikuwa umenichaji pesa ngapi? Kamuambia 10k. Na bwana ulikuwa unatudanganya tu 1 million. So unajua 1 million chambi. Sijui. Yeah? Sasa unaona ka 10,000 million. Teniweke 10k. Akakuuliza ulipeleka wapi mtoto? Kamuambia nilipeleka akina OG. OG ni nani bro? OJ, OJ. Nilipelekea akina OJ. OJ ni nani? Eh? Bora. OJ ni yule jamaa mwenye. Ya? Tuzi kumjui jina yake. Naitanga juu hiyo jina. Nilipelekea kina OJ. Akapeleka kwenye, anapelekanga. Akamsoro. Sawa, as far as hayuko kwa nyumba am okay. Sawa, nitakutumia pesa yako. Saa nane ya usiku. Have you received your money? Kamwambia leo asubuhi. Hii ni message ya. Date one, May. So tunaongea mambo ya last week. Hizo ni siku sita. Ukamso, sawa mkubwa. Lakini, make sure umenipea diru kama hiyo safi. Nitakufanyia kazi mpaka ushangae. Sawa kwa pamoja na daktari? Kwa pamoja. So hii kesi ni ya wote? Kwa sisi umesefu OJ. OJ ni nani? Mori uniaje, niko poa. Ile rada usikiri Ivana, kamuuliza rada gani? Ya ule mtoi. Tekwanza, nilimpata. Kwanza nilimpata na nikamweka kwenye uliniambia.
na ngojea siku zifike achijwe. Yeah. Na mtoto anachijwa. Mtoto changa ndio mtoto champe. Kwani mwache. Ojei, hebu kwanza nichukue namba ya huyu jamaa. Lazima umtoe watoto wa yeye kwenye wako. Guys, this is not a small case, manzi. Mse hawezi atu hivi tambi, because atukimwacha pia anaweza tutafuta. Mama, naache mkubwa. Nani huyu miandika Miriam? The good morning, Miriam. Miriam ni yule mama Karen, si ndio? Yeah? Alikwambia nitango mama Karen? Mimi sijui kama anaitwa hivyo. Unakuja kufanya nini? Yeah? Yeah? Sijui kama anaitwa hivyo mimi. Ati vipi? Nimepea daktari namba yako, amekuset. Ukamshow ameniset. Sawa, si utarusha ya macho. Sawa mama, nakupendea juu ya madili. Jana wewe ni mtu wa madili, eh? Oh. Ya kuuza watoto, si ndio? Yeah? Bana, mimi sio mtu wa madili. Niki wanafaa wakuje mpaka huyo daktari. Twende, niende daktari. Mwende ya. Sasa lazima tumwe kwenye. Atakubali kukuja na unajua karibu aniwe jana. Atakuja. Hawezi mtu mzuri. Mbona uliniacha kwa nyumba yenyewe? Mwiza. Ndio customer pale alikuwa ameniitia boka. Ndio. Mali alikuwa amenituma kit. Daktari ndo mwende. Oya. Kuna nini leo vizuri? Toyo mtu hawezi sikio chungu. Naona daktari hapa kuna message alikutumia leo asubuhi lakini hujaifungua. Iko WhatsApp. Na ukaedelete. Ati Buddha ni aje. In case utafutwe na mtu yeyote, don't disclose anything. You know, utarusi job na urusi future vacant. So, yote, uliabio si disclose. Uliabio si disclose, eh? Uliabio si disclose, eh? Eh? Ebu oke ukweli wewe. Oke ukweli. Mimi ukweli. Mimi sio ukweli kama daktari hajakuja hapa. Wewe mtu unajua mwingine kunda uweze sikia. Yes sikia. Oke ukweli wewe. Eh, oke ukweli wewe. Nisameni. Sitarudia. Na mimi siwajui. So ndi kwa nile mtoto wako atamu. Yo fili niti. Mi lazima tutafute polisi ya tusaidie kufanya uchunguzi ma. We have to report this and get an OCS or an officer. Mwenye atasaidia, this is an incident whereby we can't handle on our own. Do you know that? Sure. Tunahitaji mkono wa serikali to solve this. Mkweli. To that case, 8 children. But, yasi kitu ya mchezea mkuma. Unapelekanga watoto wapi? Tunauzanga. Wapi? Wakono yu tunapelekanga. Unapelekanga Kenya ama ije, nijiza ije? Atujuu wengi wanapelekanga wapi. Unauzia nani? Si mbona wakono yu wanawakujia. Si bezi, biazana yu inaisha hivyo. Uhum. Kenya kukugine si jui. Na huwa munaripu? Hapana, napendanga vijana. Na huwa msichana mulipeleka? Msichana, mimi msichana sijui ya kwa hapi. Lakini uoli muwede ya kwa hapi? Amba msichana mimi sisemi, sionge, sita kumuambia. Msichana hapana. Mtu anaambia ni? Eh? Mbile. Ebu kuja kwanza umufinye mibi ya tatusikia. Kuja maa inafala kwanza zijui ya taitakuwa aji. Tambi utasema. Utasema ukweli mamu. Ndu waja ni mamu. Itasema. Itasema. Sasa. Sasa. Sasa nitamuambia aji wakubwa. Munauzanga watoto wapi? Munauzanga watoto wapi? Zime yosikia. Sijui. Mshiko kukwake. Akifinyo wa poli higo atambe. Kukwake.
Zima, no. Inya kujungu. Ala. Adamu Inya. Tumu gizima ziongei. Inya ya ilo ujo. Utasema. Watoto munapelekanga wapi mkiuza? Unapelekanga wapi? Kaunti gani? Shunga ukweli wewe. Unataka kupotea? Baba, nipotei. Unapelekanga wapi? Ya? Unapelekanga wapi mkiuza? Ya? Unapelekanga wapi mkiuza watoto? Sema. Sema. Tuseme. Sema. Tushikilia tena. Shikilia tena mkubwa. Shikilia mkono. Unapelekanga wapi watoto mkiuza? Eh? Unapelekanga wapi? Eh? Wajilie. Sema, sema. Sema. Utatupeleka kutuonyesha kwenye munapelekanga? Yeah? Utatupeleka? Tibendi, siendi, mdena pekenyo. Sibi mmenishika peke yangu. Ni siendi, ni mdena pekenyo. Ya, nama mungu mbako lecho. Ujamaa analala huku siku tatu. Ataongea kama typewriter na hapewi hata maji. Eh? Lazima mtaongea huku wewe. Watoto, innocent children. Mnapeleka wapi? Eh? Abu pigia huyo daktari, tusikie kama atakuja. Yes. Daktari akichukua utaongea huko. Songea huko ni. Ya tazama. Hey,
Buka hiyo kitu kwanza huyo jamaa tumfinye. Thank you.